Changamoto ya binafsi ikipata mgonjwa wa saratani, mara nyingi ukianza kushauri matibabu, watu wengi wanadhana kwamba ukishaanza kupata matibabu hiyo ni like hukumu ya kifo, daktari hukumu mtu kufa. Nashukuru sana. Kama nilivyosema, saratani yenyewe ni kitu kigumu kuwa nacho kama mgonjwa, na tunatambua hilo kama wataalamu wa afya, maana sisi nasi ni binadamu. Lakini pia matibabu yake yanabeba adha, na ni kutokana na asili ya ugonjwa wenyewe. Tunapotibu magonjwa kama malaria, UTI, tuna target vijidudu kama bakteria na virusi vingine. Lakini tunapo target magonjwa ya saratani, tuna target ile seli ya mtu mwenyewe ambayo imepata itilafu. Kwa hiyo matibabu yake hayawezi kufanana, na kutokana na hiyo asili ya ugonjwa. Sasa tiba za saratani ziko katika makundi makuu matatu. Moja ni matumizi ya dawa kwa maana ya tiba kemia. Kuna matumizi ya upasuaji kutoa ugonjwa wenyewe, pamoja na tiba mionzi. Sasa hizi zote tatu zinaambatana na adha. Kwa baadhi ya saratani adha zinaweza zikawa kubwa sana. Kwa baadhi ya saratani adha ambazo zinavumilika. Sasa mgonjwa anapokuja akiwa na hatua za awali, tiba huwa rahisi zaidi. Sio tu kwa maana ya gharama, lakini pia kwa maana tiba tutakazotumia, kwa sababu ugonjwa ni mdogo. Tunapokuwa na ugonjwa mkubwa sana, tiba inakuwa ngumu. Kuanzia hapo mgonjwa anakuwa ameshadhoofu, kumbuka. Kwa hiyo hata tiba, hata kama ungekuwa sio ngumu, lakini kutokana na ule udhaifu aliokuwa nao, basi ile adha inakuwa nzito sana kwake. Mgonjwa anashindwa kula na bado unampa tiba. Umeona? Sio hukumu ya kifo. Kuna tafiti ambazo tumezifanya nadhani miaka 3-4 iliyopita. Wagonjwa wetu wanakuja tayari saratani imeshaenda mbali sana, sio tena ile hatua ya mwanzo. Na ugonjwa wenyewe unakuwa umeshamdhoofisha, si ndio? Na mara nyingi unapoongeza kitu kingine, huenda kinakuwa mzigo kwa mgonjwa mwenyewe. Na mara zote tunaangalia hivi vitu kabla hatujaanza matibabu. Ikionekana mgonjwa hawezi, tunaongea na tunashauriana tunafanyaje. Sasa ripoti ambayo watu wengi wataipata ni ile ripoti mbaya. Tuseme tu kwa taarifa ambayo ndio inayosambaa zaidi ya zile nzuri. Tuna wagonjwa wengi sana ambao wamepona kabisa. Wengi sana. Wana mpaka taasisi zao, wana mifumo yao ya kukumbushana kurudi hospitali kuchunguzwa, ni wengi. Lakini zile taarifa ambazo zitasambaa kuliko hawa wengi, na zenyewe ni nyingi. Hatusemi watupotezi wagonjwa tunawapoteza, lakini mara nyingi unakuta ni kwa sababu ugonjwa umesha kuwa mkubwa. Mgonjwa amesha dhoofu. Kwa hiyo akipata dawa pengine anadhoofu zaidi. Na ndio hicho ambacho tutakipata. Utasikia mgonjwa fulani alienda hospitali, alipoenda tu pengine ndo alikuwa sasa ndo mdhaifu, sasa ndo imemlazimu lazima aende hospitali kwa sababu hawezi kula. Tayari tumeshapoteza muda mrefu sana. Kwa hiyo sio hukumu ya kifo. Tunao wagonjwa na mashujaa wengi sana, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, saratani ya tezi dume, ambao wamepona na wanaendelea vizuri, lakini inabidi tuendelee kuwaona ili kuchunguza awali kabla hawajaenda tena kupata ugonjwa ambao umeendelea. Kwa wagonjwa wetu huwa tunaendelea kuwa follow. Yes. I think kati ya changamoto of course madaktari wote tunakutana nayo. So I think kwa Afrika kama sijakosea, wanasema kama kati ya 70-80 ya wagonjwa kabla hawajafika hospitalini wameshatumia tiba mbadala. Hii inaathiri vipi matibabu ya saratani? Nashukuru, na ni kweli. Kati ya wagonjwa ambao tunawapokea, ukiuliza, kwa sababu lazima uongee na mgonjwa, unauliza historia, imeanza lini, umepita wapi na vitu kama hivyo. Wengi watasema kwamba wamepita katika si tiba tu asilia, lakini kuna tiba nyingine ya vyakula ambao siku hizi imekuwa ikiongezeka sana.
hatusemi kwamba haziponyeshi, kwa sababu kama nilivyosema, chochote ninachokisema lazima kuwe na utafiti ambao umethibitisha. Kwa hiyo kutumia tiba za hospitali, unatumia tiba ambayo imethibitishwa. Pengine kuna watu ambao wamepona kwa tiba ambao sio hospitali, lakini haujui ni wangapi ambao itawasaidia vivyo hivyo. Na mara nyingi ukiona namna ambavyo hizi tiba za mbadala nasikia, labda naweza nikawa nimekosea, mtanisamee, kwamba wanasema hii inatibu magonjwa yote, lakini ukiangalia namna ugonjwa unavyotokea kwa mgonjwa A inaweza ikawa tofauti kabisa kwa ugonjwa B. Ni dawa gani ambayo inashikilia kote na kusaidia, inakuwa kama vile haileti picha. Na sasa matumizi ya hizi dawa inasababisha sasa kwanza mgonjwa anachelewa kufika kupata huduma stahiki. Lakini pia inapoteza gharama, maana ni gharama. Wagonjwa wangu wamekuwa wakiniambia ni gharama, sio rahisi. Lakini pia kama mgonjwa atatumia vyote viwili, huenda ikamletea adha zaidi. Si ndio? Maana naweza nikasema tu dawa ambazo tunazitumia hospitali asili yake ni hiyo mimea, lakini imefanywa utafiti, ikapimwa dozi, ule mara ngapi, baada ya muda fulani uache. Wakati mwingine hii hatuna kwenye hizo dawa mbadala. Kwa huenda zinasaidia, lakini namna tu ya kufanya utafiti na vitu kama hivyo. Lakini pia naweza nikalisema hili, kuna maendeleo katika hizi tiba mbadala. Kwa sasa ninafahamu kuna baadhi ya magonjwa mengine ambayo yanasomewa kabisa darasani, hizi tiba mbadala. Kuna kozi inatolewa, kwa mfano chuo chetu cha Muhimbili ambacho wanasoma hizi tiba lakini zimethibitika kusaidia magonjwa mengine. Saratani bado ndo tafiti zinaendelea. Kwa hiyo hatusemi kwamba hazisaidii, zinasaidia, lakini zinahitaji zifanywe tafiti ili kujua kweli zinasaidia. Kwa sababu unapoendelea kusubiri, yani tukizungumzia saratani swala la muda. Yani muda ni kitu muhimu sana. Tunapoendelea kuchelewa kujaribu hichi, mwisho wa siku unakuja sasa tayari imeshakuwa kubwa, matibabu magumu, gharama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wa tiba mbadala kwanza ni rafiki zetu. Baadhi ya watu tiba mbadala wamekuwa wakituletea sisi wagonjwa. Lakini pale ambapo unaamua kwenda huko, basi ufikirie haya yote. Mambo ya kuthibitika, mambo ya muda, mambo ya gharama, na unafikiri shida aliyopona mwenzako inafanana na ya kwako na vitu kama hivyo. Na watafiti wanaendelea kuzifanyia kazi tiba mbadala kama zitasaidia magonjwa haya saratani. Kwa tusubiri, labda itakuwepo siku moja. So umezungumzia tiba kwa aina 3, tiba kemia, radiotherapy pamoja na upasuaji. Mtu akipata saratani ni lazima atumie zote hizi au inakuwaje? Kuna mipangilio kutokana na aina ya saratani na hatua pia. Kwa hiyo inatofautiana kabisa. Ugonjwa mmoja anaweza akatumia moja kati ya hizi, na pia inategemea na hatua. Kama nilivyosema, ugonjwa ukiwa mdogo mara nyingi tiba ni rahisi, na maanisha pengine unatumia vitu vichache zaidi. Ugonjwa ukiwa mkubwa ni huo, labda ni titi hilo, lakini sasa ugonjwa ni mkubwa, inabidi utumie vitu vingi kwa sababu ugonjwa ni mkubwa. Na mpangilio haufanani. Kwa saratani nyingine unaambiwa fanya upasuaji kwanza. Kwa saratani nyingine unaambiwa fanya dawa kwanza alafu ndo. Na hivi vyote viko kwenye miongozo. Tunatumia miongozo kutibu. Sio kwamba mimi natoa vya kwangu. Tuna miongozo kwamba saratani ya titi tibiwe 1, 2, 3. Saratani ya titi ikiwa hatua hii unabidi uanze hivi. Ya utumbo mpana ikiwa hatua hii inabidi ianze hivi. Sasa mara nyingi tunashirikiana wengi, kwa sababu kama nilivyosema mimi ni mtaalamu wa tiba ya dawa pamoja na tiba mionzi. Kuna daktari mwingine wa upasuaji. Kitu ambacho tunafanya ili kuwahudumia wagonjwa pasipokuwa na confusion hapo katikati, tunakutana, tunaongea kwamba mgonjwa A ana shida 1, 2, 3, tunaangalia picha ambazo amezifanya, tunaangalia historia, tunaangalia uwezo wa kuhimili matibabu, tunapanga ataanzia kwako daktari wa upasuaji alafu atakuja kwetu, au tutaanza sisi alafu atakuja kwa kutokana na ugonjwa husika. Kwa hiyo
haifanani, ni kutokana na sehemu ya ugonjwa iliyoathirika pamoja na hatua ya ugonjwa. Okay. Yes. Na kwa mfano kama ndugu yangu au rafiki yangu amepata saratani, ni mchango gani ambao unaona ndugu au marafiki wanachangia kwenye matibabu, like the social network and everything? Kwetu sisi hiyo ni component muhimu sana. Na ni muhimu kwa nini? Ni kutokana na uzito wa tatizo. Ni ugonjwa uko kwenye mwili ndio, lakini unaathiri aspect nyingi sana za maisha. Moja wapo ni sawa mwili wenyewe, lakini kuna mambo ya akili. Inaathiri sana afya ya akili. Inaathiri sana afya ya mfuko kwa maana ya gharama za matibabu, si ndio? Mfumo wa maisha kiujumla. Labda mgonjwa inabidi ale kwa njia mbadala, inahitaji support, si ndio? Alafu baada hata ya matibabu kuna namna maisha yanaweza yakabadilika kutokana na ugonjwa pamoja na matibabu. Kwa hiyo support au uwezeshaji wa familia na jamii ni muhimu sana. Tunasema saratani si ya mgonjwa pekee. Saratani ni ya familia. Yaani ukishakuwa na mgonjwa wa saratani, kila mtu kwenye familia anakuwa anahitaji kujua ni nini kimetokea. Anahitaji, wengine watauliza sasa kutoka kwa wagonjwa wengine wanaofahamu au ndugu au tuna Google, tuna vitu kila mtu anajaribu kusaidia. Kwa hiyo wakati huo kila mtu anaweza akakwambia kitu. Vingine ni sahihi, vingine sio sahihi. Kwa hiyo mara nyingi huwa nasema ukitaka taarifa sahihi nenda kwa mtu husika na hicho kitu. Si ndio? Mimi nikitaka taarifa kuhusu kuchonga mbao, mimi nitaenda kwa mseremala. Siendi kwa muuza sijui viatu au vipi, si ndio? Kwa mara nyingi ili kumsaidia mgonjwa na kutokumletea ideas nyingi, dhana nyingi ambazo pengine zina ukweli kiasi, zingine ni kweli kabisa, nyingine ni sio kweli kabisa. Mara nyingi tunahitaji ukutane na mtaalamu wa afya ili kukupa taarifa sahihi wewe kama ndugu, ili pia usimuinfluence mgonjwa kwa taarifa zisizo sahihi. Tumeona wagonjwa ambao wamechanganywa sana kwa sababu familia ndio ambayo ina support pia. Kwa familia ya mgonjwa anaweza akawa hajaridhia, lakini kwa vile familia imeshasema inabidi tu ifanyike hivyo. Umeona? Hiyo ni moja, lakini pia hii jamii kwa maana ya familia pia ina mchango mkubwa kumsupport katika kulibeba lile tatizo kwa maana ya kulikubali, kufanya maamuzi kuhusu mpangilio wa matibabu, kulipia gharama za matibabu na uwepo wao tu. Wagonjwa wanahitaji uwepo, hawatakiwi kukaa peke yao, wanahitaji labda huduma za kujisaidia na vitu kama hivyo. Familia inahusika sana. Kwa hiyo tunasema ni mchango muhimu sana kwa wagonjwa wa saratani. Tumeona wagonjwa kutokana na kwamba wamekosa hiyo support, wamekata tamaa, wamerudi nyuma, amekuja dawa ya kwanza akasema mimi nimekosa mtu wa kunileta dawa ya pili, au nimekosa mtu wa kunilipia dawa ya pili. Kwa hiyo inaathiri mfumo mzima. Lakini pia kuna mchango mkubwa sana kwa watu wanaohudumia roho zetu. Kwa maana ya mashehe kwa Waislamu au watu ambao wanahusika na mambo ya dini, kwa sababu na Wakristo na wachungaji na watu kama hao, inasaidia kulibeba tatizo. Si kama binadamu tumeumbiwa kutegemea kitu ambacho kiko juu yetu. Unapokosa mtu wa kutegemea, obviously inaweza ikakufanya ukate tamaa, lakini wamekuwa mchango mkubwa sana kuwatia moyo wagonjwa na kuwasaidia katika njia yao ya matibabu. Mchango wengine ni washauri ambao pengine sio sisi tunashauri kwa sehemu, lakini kuna watu maalum ambao wanaitwa counselors, wanasaidia sana. Kiujumla mgonjwa wa saratani anapogundulika anahitaji support si tu kwa familia na watu wa huduma, lakini jamii nzima kiujumla. Hakikisha taarifa unayompa
ni taarifa ambayo ni sahihi. Kama hauna uhakika, ni bora tuende kwa mtaalamu wa afya kuliko kumchanganya mgonjwa. Ndio.